haya haya watu wa mingi asante asante sana tumeenda maandamano saa hii hakuna sawa mimi nataka niwaambie wana Kenya wenzangu endelea karibu na madam yako ah madam eh sawa sasa nataka niwaambie wananchi wenzangu tumechoka na huyu mtu Ruto tumechoka tangu utotoni tumechoka na wewe tangu kuwa vice president sasa umekuwa president umetudanganya saa hii tunachoka na wewe maandamano tumeanza hatutaki kurara wananchi vijana muamke tarehe 20 tarehe 20 iko karibu tumebaki tarehe na siku sita saa hii hatutaki kurara hatutaki kurara watu wa bodaboda wote na wamama wote muamke tarehe 20 hakuna kazi tunaenda mpaka state house hakuna kurara baba matakarua mama mama kata wetu tunakupenda tunataka tunataka uambie papa silare karoza wenzangu watu tunataka amani kuwe sisi tunaenda state house hakuna kurara wananchi hakuna kurara nyinyi wewe uambie asante mwambie uko na bibi yako hapa amelala nja tumemaliza kurara bwana Mnafunga dawa ya homa tiaga dawa ya homa Aisha wewe unanivuta na hiyo kikoko la lata za sawa eh